town and another chili kwa sababu ya pombe. They are as human beings as ourselves. They face similar problems we have like all of us. They get addicted like politicians, like also some businessmen, just like themselves. We must find a way of giving social support to our kids, and we must be proactive because, like Governor Sang said, tangu huyo mtu aingia hapo. Anyway. Alafu sasa kuna watu wengine wanatembea hapo ati wao tunaombea ati sisi ni Azimio. Tunaombea Tinda nini hii hii. Simwambie sasa amalize kazi yenye tulikuwa nayo kama nyinyi mko serious. Why is he punishing our people? Those are the things we hold dear in our heart. Lakini there is good news. Very good news. Mungu ametufungulia njia ya kuenda katika ukombozi kupitia chama cha UDA na serikali ya Kwoto Mama Fort. I am not ashamed to say in the coming government, mimi nikiwa huko ndani na wengine wanapenda sports, we will make sure we complete the projects we plan to ensure that our sportsmen and women can have a better training facilities. And I can assure you, we will do it. Because we are not going to be petty. Hii serikali inakuja, sio ya ukabila, ni serikali ya mahasla, ya kutoka chini kwenda juu, na ijalishi unatoka wapi. And I will say here, with all confidence, kwamba Mungu atatufungulia njia tuingie katika hiyo serikali kama ndani yake. Kwa maja wa mwakitia, mbuti ito ale, moi wai, pika mnani, pika mbuti ito, moi wai, kala kata, nigele tis kelele, chawamure mitu kelele, kelele, kwa wano ka example, kakupa anga na in, chiefs, ako pi, pi jebe di stadium, en Kirinyaga, ke jaza kabisa, ke mwa tigele kabisa, chusasa kabisa, chu, kwa mwumecha wili ya mruto, going to the one yet going at the number one gate being cheered without a bit of water. Coming in, that is a sample of my work. Support me, but if you throw a stone anywhere in Mount Kenya region, you will just land on the support of William Ruto. So, relax and warm again. I'm going to tell you, you're going to see you, and I'm soon to give me you, but we have a rest and we are the one who will match up at a start to the Namayo. Kama acha tumkule situation room, singevoga ni situation room. Alafu sasa wale wasukume namna hiyo. Kwa sababu hii serikali haitakuwa yetu, itakuwa ya Wakenya wote, mahaslas wote, watakuwa ndani ya hii serikali. And I want to thank Senator Cherargei na Governor Sang. Kogo, here. Because sisi tuko bunge na Kogo na Cherargei. Na Sudi. Yo king one kabisa, 2018, 2019, 2020. Kukigama na Arab Sangi, neke. Nekigama na nekikerege ya Arab Ruto. Nekito kuendia with function. Nekito deputy president. Kochi ya rake ni mwakiwala wa kibitani. Kongo Sudi, kumbitani kabisa hawa igera. Kukoko, kukimbi kabisa lakini situation room. Nia nende kwa hanke ni situation room. Kwa kena viongozi alakche kena andesa aiche kime mii. Wako atuye kama sikuleta wato kala meleji ki takri bara mtu kinyo kunea au takri bara mtu ha kinyo kunea au kionana mkomen kimyono kiona twale kimyono kaiti tiyaka kaya chito na kaiti kore za 11 karibu za 12 kakaba kora kwanza kwa haja griba haja tukala rabuto konusi ni ne mungiri gano. Mengine kisha kwa raia ino resambi la ah kima jeru toko raia kama jeru tena ni mimi bunge ili kiri tone na robi mati raia resambi yu amage kama jeru kwenye kwenye kwa wanke kwa viongozi cha mtai kagizi tena mnai kwe kelele yore elections kwa jeru kwenye kwa lugumi pamoja. We must become clever voters this time round to vote people who have the best interest of the community at hand. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba nawapenda. Mimi nimekuja hapa on behalf of these athletes to say we support you, we pray for you. My friend here, Joshua, I hear Joshua was also around, Joshua Cheptegei, asante sana. Thank you very much. Na wache kupinga watu yetu sana kupinga, kushinda mara mingi. Kushinda moja unawachia kakumarori yengine, wacha kukua nilitha hini. Kwa hivyo, Mungu wabariki, asante sana. Thank you very much.